of course majanga mengi hutukuta kwa sababu ya vitu viwili tu, either ni ukosefu wa maarifa ama ukosefu wa taarifa. Sasa leo mimi nataka nikupe maarifa, lakini pia nikupe taarifa juu ya namna ambavyo wezi ama mtu anayokota simu yako anaweza akaingia katika akaunti yako wakati hujamtajia namba yako ya siri, kisha akakuibia pia na pesa ambazo zipo katika line yako ama mtandao wa simu unaotumia, na akakuacha na msiba mara mbili. Unakuwa na maumivu ya kuibiwa simu ama kuipoteza, lakini pia unakuwa na maumivu ya kuibiwa na zile pesa zote ambazo zipo katika simu yako. Okay? Tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kuipata elimu hii ya bure kabisa. Lakini usiache kusubscribe channel hii ili uzidi kupata taarifa zaidi pamoja na maarifa juu ya matumizi ya simu yako pamoja na elimu ya masuala ya teknolojia. Yes. Sasa bwana, elimu hii ninayokupa ni elimu iliyotolewa na moja kati ya maafande kutoka katika kituo cha polisi hapo Kigamboni, ambapo kuna jamaa alienda kuripoti kesi ya kuibiwa simu, lakini pia na pesa ambazo zilizopo katika line yake. Baada ya kwenda kurenew line hiyo, amekuta iko empty, pesa pia zimekombwa. Na maafande kwa jitihada zao pamoja na support walioipata wakaweza kumkamata huyo mwizi aliyeiba simu, lakini pia akaweza kukwangua na pesa zilizopo katika line hiyo. Sasa maafande hao baada ya kumtwanga jamaa maswali ya kutosha na kuweza kutaja mbinu zote ambazo wanazitumia, ndio akaweza kutusogezea ili nasi pia tuweze kufahamu na tuweze kujikinga juu ya uwizi huu ambao unaweza ukatuachia majonzi makubwa sana, au sio? So hizi hapa ni mbinu ama tips ambazo zimetolewa na maafande hao, wakitueleza namna ambavyo matapeli hawa hufanya kazi hiyo ili nasi pia tuweze kujilinda, au sio? Mbinu ya kwanza, unaambiwa kama simu ikiwa imeibiwa na simu yenyewe ina password, jamaa wanachokifanya wanatoa line na kuweka kwenye simu nyingine, au sio? So line ikishawekwa kwenye simu nyingine itaweza kufunguka bila shida yoyote ile. Na baada ya line hiyo kufunguka katika simu nyingine, hatua ya pili, mwizi atataka kujua line hiyo ya simu imesajiliwa kwa jina gani. Hivyo atapiga *106 reli, kisha baada ya hapo atabonyeza namba 1. Kama line imesajiliwa, atakuwa amepata kujua jina kamili la mmiliki ambaye alisajili line hiyo. Hapo akishafahamu, hiyo itampeleka katika hatua ya 3, ambapo atataka kufahamu akaunti ya mwenye simu hiyo, kwa mfano M-Pesa ama Tigo Pesa ama Halo Pesa na kadhalika. Akaunti hiyo ina kiasi gani cha fedha. Hapo ndipo ambapo mwizi huyo ataweza kutumia simu yake ama simu ya mtu mwingine ambaye anafahamiana naye kutuma kiasi kidogo cha pesa katika simu hiyo ambayo ameweza kuiiba ama kuiokota. Kwa mfano, atatuma kiasi cha shilingi 2000 kwenda katika namba ya simu ya aliyeibiwa. Kisha pesa hiyo kishaingia, basi automatically line hiyo iliyoibiwa italeta message inayoonyesha fedha ambayo imeingia, lakini pia itaweza kuonyesha kiasi ambacho kilichopo. Nadhani zile message za kupokea pesa wote tunazifahamu, huwa zinaonyesha pesa iliyoingia na pesa ambayo iliyopo ama salio kamili lililopo au toto, au sio? Sasa hatua ya 4, baada ya mwizi kujua salio, sasa hapo anaanza kufanya mkakati wa kuiba. Sasa shida ni kwamba jamaa anakuwa hana namba ya siri. So hapa kinachofanyika ni kuanza sasa kutafuta namba hiyo ya siri. So anachokifanya, kitu cha kwanza ni kupiga simu customer care ama huduma kwa wateja, kisha anajitambulisha kuwa yeye ndiye mwenye line hiyo ya simu ambayo imeibiwa. Kumbuka jamaa tayari analo jina, so anajifanya kwamba line ni ya kwake. Okay? Yes. Hatua ya pili, akishapiga simu anawaambia kuwa amesahau password yake ya Tigo Pesa ama Halo Pesa au M-Pesa na kadhalika. Okay? Sasa baada ya kusema kuwa amesahau password hiyo, customer care atakachotaka kujua kutoka kwake ni lini alifanya muamala wa mwisho. Kumbuka kwamba muamala wa mwisho amekwisha kuufanya mwenyewe, alituma kiasi cha shilingi 2000. Kisha watamuuliza, je, simu hiyo iko na kiasi gani?
Kumbuka kwamba ameshafahamu salio kamili, so anataja kwa confidence. Sasa kumbuka kuwa taarifa zote hizo jamaa anazo tayari, hivyo anawaelezea hawa customer care vizuri kabisa na kuweza kuwashinda, au sio? Sasa kutokana na usahihi wa taarifa hizo za mwizi, customer care huwa wanaamini kwa 100%, kisha wanatuma code namba ambazo zinaweza kumsaidia mwizi huyo kubadili namba ya siri, na hivyo anafanikisha ku access account ya mtu ambaye ameibiwa ama kupoteza simu hiyo, na ataweza kufanya miamala vile atakavyo. So kwa kuwa amekwisha fahamu simu hiyo iko na salio kiasi gani, anachokifanya ni kukomba mpunga wote ambao upo ndani ya simu. So hiyo inakuwa ni msiba juu ya msiba. Hii ni noma kabisa. Sasa muhimu, jeshi la polisi linatukumbusha kwamba ikitokea umeibiwa simu, hebu piga simu mara moja katika kampuni husika na kutoa taarifa ili line ifungiwe, ili mtu huyu ambaye amekuibia simu ama ameiokota asiweze kuendelea na mchakato wowote ule. Unaambiwa usitumie muda mrefu kutoa taarifa polisi na kufuatilia loss report pasipo kwanza kuwasiliana na service provider ili simu iweze kufungiwa, ili kuzuia madhara ambayo yanaweza kutokea mara baada ya mtu kuibiwa simu. Na taarifa hii bwana imetolewa ili kuweza kutusaidia tusiweze kupatwa na madhara zaidi pindi ambapo tunakuwa tumeibiwa simu zetu, au sio bwana? So cause taarifa hii itakuwa imekusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama si sasa, basi wakati wowote ule ambapo litakuja kukupata janga kama hili, basi taarifa hii itakuwa imekusaidia kuweza kuepuka wewe kupigwa ama kuibiwa pesa zako pale ambapo unakuwa umepoteza simu yako na kadhalika. So kama unahisi kwamba taarifa hii iko na manufaa kwako ama kwa ndugu zako pia ambao unaweza ukashare nao, it's okay, share nao pia. Lakini kubwa zaidi, ninakuomba subscribe channel hii, endelea kunipa support ya nguvu ili nizidi kutoa madini zaidi na tuzidi kupeana elimu zaidi na zaidi, au sio? Usiache kulike, share, kisha dondosha maoni yako hapo. Je, unahitaji tudondoke na elimu juu ya kitu gani katika video inayofuata, au sio? This is Skills Media, mimi ni Charles Skills. Okay, kazi yangu ni kuhakikisha kila siku na kuweka updated na story zote ambazo zinahusiana na tech. Je, ni kipi kinaenda vipi? Basi hapa utaweza kupata taarifa zote. Lakini pia kama kuna kitu chochote kile ambacho ufahamu kuhusiana na masuala ya kiteknolojia, unaweza kadondoka hapo katika comment ukanipa maelezo, kisha mimi nitaweza kukusaidia juu ya namna ambavyo unaweza kutatua changamoto yako. Okay, karibu na Skills Media ili uzidi kupata ma skills zaidi day after day. Subscribe right now. Ciao ciao.